Muyenga. Pesa yenye niko nayo muyenga. Milioni ine. 4 million. Wapinduru, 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 wapinduru. 4 million. Easy. 4 million. Abantu baje mu muyenga. Ama pesa kano never heresia. Eba reba kone rile nyasaye. Inzili isutakuo namba kisutata. Linda mpesa kano blai. Musutie inzili yo. Emukangu. Skuli yi mabati. Skuli yetu tabu. Skuli yi kukwota yi eka. Mahali mmefika. Mukitumia vizuri hii pesa. 4 million. Wapi makofi. Shida la nyola. Sintapata ya slab. Alafa bana wakulema kwa lashina. Benjamin, 3 classrooms. Sindio? Eshibeye, 10 million. Wapinduru, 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 wapinduru. 10 million. 10 million. Eh. 10 million. Eh. 10 million. Chapa yale. 10 million. 10 million. Easy. Huyo ni magorofa. Tuko na deni letu tumeambiwa tunatumiwa anytime ni 17.5 million na hiyo deni ndio ilikuwa imebeba hata pale Muyenga ilikuwa kwa hiyo. Unajua hao watu wa CDF Nairobi wako na kitu inaitwa code list. Na uwezi toa kwa huyu upeleka huyu. So hiyo pesa ikikuja we have more money for Muyenga ambayo itamaliza and they will hand over a beautiful building. Chenye tunataka tufanya sasa in our new BQs tutakuwa tuna factor tiling, tuna factor, terrazzo, tunahakisha kwamba hakuna mambo tena ya crack kwa floor. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.